Tegemea kwa ujinga wako. Kwa mtegemea nini? Yani ule pale afadhali mtu chukue embe mbovu utakata upande mmoja ule kuliko kuwa na yule. Yule hana maana yoyote. Yule yani yule pale kama mbegu tu ya mpunga. Ah, ilivi mpaka izikwe chini ipandwe tena. Ah, unarosha wewe maskini tu. Ah. Yeah. Maskini mimi. Mimi maskini mimi maskini matusi hayo kweli. Mimi maskini mimi. Basi bwana wewe. Nakusaidia. Watu watarete tani ya lambi lambi hapa mambo madogo hapa watakua mshipa mimi masikini na mtegemea nani kijiji nakula mwenyini na pika mwenyini watu watarete tani hapa kifukini mshipa kweli yani toka sazi simu yuka mnalia nini mija namne mezima mi bwana kwenye mshipa siri hata siku moja siri siri yani siku ya nimekuta msiba hata analia wengine wanagaragara wengine hivi lakini mimi siri hata nisiwe na mamangu basi pengine ndio mloga wewe unajike dume jamani bwana unajua nikaenda muda mrefu kule pembe hebu nenda kamwangalie uchapombe maana yake muda mrefu umepita tunaweza tu nyumbani yule jamani mnao uchapombe ndio jina lake wewe mwenyewe ndio jina likakaa ile chapombe mimi sina sababu nimechoka. Wewe utamwita jina lako wakati na sifa. Na kuna kisifa, kuna kijina, kuna kijino, kuna nomino, semi, tamathali. Imani mwenzenu hapo, utafikiri malaria yamenishika. Ja tu. Eti, eh? Ah. Wewe nini wewe? Nini? Wema. Ata mbeki ya muna. Nyoka. Kuna nyoka? Ha? Kuna nyoka? Nini wewe? Sema tata. Kasa mgeuka bubu. Umela uga uko ukoto yae. Mnasa kibao. Beni. Kava. Aisa. Naondoka mimi naondoka elimu. Kusema sasa vizuri na wewe. Kala hori. Kaanguka. Hori kabisa. Na damu zinamiminika na kumvuja na kumtiririka kabisa. Hapo alipo. Sijui kama yuko hai naona kama pendeni. Sijui ndio basi. Asala wewe si ndio unasema uliwe kwenye misiba au unalilia nini tena? Sifanyi uchungu. Uchungu nenda hospitali. Wewe na wewe usikiege wewe. Usintikise. Unjui wapi kaumia sana. Kimbia bwana wewe. Ngoja kwa hii kazi ya madaktari. Sio kazi yetu sisi. Huduma ya kwanza sisi kwenye nani ambapo kunisafi. Sasa ni wangu siko na nani. Kwani yeye ndio nami pombe hiyo. Haya maneno yenu haya. Pisha. Tunasema tu. John tumbebe sasa. Msaada wako sasa ndio huu mwana. Hebu John tusaidie. Bebewe. Hebu nimeenda tukorofi sana kange hapa. Mimi damu. Na mnyanya paka kama ni damu nini? Kwani unagi damu? Kuku. Mbebe huko sasa. Mbebe kuni sasa. Damu nini? Kwani? Sisi mnabeba wote miguu. Tazi suta mtoa macho, wangadia vizuri kwe pende. Namu zinatoka nyingi. Wana unyamaza bwana uya. Alafu, nita kuwa mimi ya kifa uya. Tuka po. Ndiyo.
Nitamua mimi. Mimi na uchungu na namba maneno mengine. Basi takuona. Basi mejita. Sogeze huko kidogo juu. Wewe mkao pembe sasa si hatari kwangu. Ah, twende. Sasa mnani wache dia mwenyewe. Bwana bwana kuni babi peke yangu. Mbona nyinyi mnana ni sasa? Niko si miguuni bwana. Huyu mzito kifuani. Niebeba peke yangu kunitakuoa mimi. Basi nyinyi kama mwezi kombea hebu nipisheni mimi. Njoo nibebe huko nyuma. Njoo nibebe huko nyuma. Mimi mbona kijinga bwana? Hebu bebe ni kule nyuma bebe. Bebe ni kule akabebe kule na wewe akabebe kule. Shika basi, sikilia ataanguka huyo. Huyu kijana chakula cha kitu kazi huku. Anakunywa pombe lakini bado na kilo. Twende. Uy. Ngoja ni kwanza, ngoja. Huyo. Oh. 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 Sasa utakuja kufanya wewe. Sasa mbona? Angalieni kule, angalieni kule. Wapi? Hey. Wapi? Ah. Wapi? Ha? Wewe mbona unachana hapo?